Tangu nazaliwa, hakuwahi kuwa na upendo nami. Hali ya kuwa maisha yangu, niliishi naye kama mtu wangu wa karibu tena ndugu yangu. Nilionyesha upendo kwake, nilikuwa kama chizi. Kila ninapomuona, kumchekea chekea, kuonyesha tabasamu langu, kuonyesha kuwa tupo pamoja. Mapenzi yangu nikamkabidhi. Haijatosha, moyo wangu nikamwachia. Nikabaki kuumia, kuumia tu, yote kwa ajili yake. Afya yangu ikadhoofu, pia kwa ajili yake. Mateso ya dunia kwa ajili yake, pasipojua tatizo langu liko wapi. Bora angefungua moyo kutamka tatizo langu liko wapi, pengine goti la ladhi lingemwangukia. Lakini cha ajabu, amekuwa bubu, hawezi kuongea, pia hasikii kabisa, amekuwa kiziwi. Nani wa kunisaidia? Yani ni sawa na kusema kwamba aliyekuloga amekufa na mgonjwa niko hoi kitandani tena taabani. Ifike wakati msafara wa mazishi, upishe gari ya kubebea wagonjwa, huenda nilipo ndani tena maututi ningaliweza kupona. Lakini nikajipa moyo na imani ya uvumilivu wa kutosha. Heshima yangu kwenye umati wa watu nilionesha. Nimepigwa mawe mimi, nimetukanwa matusi kwenye stage, yote kwa ajili yake. Dhalao mitaani, hadi kwa watoto wadogo, pia kwa ajili yake. Sikukata tamaa, nikiamini kwamba siku moja ataongea na kusikia sauti yangu, aidha kwa redio au kwa jukwaa, na kunyoosha mikono juu ya kuwa mimi pia ni mmoja kati ya washindi ambao wamepigana vikali toka enzi hizo. Fikra za bongo wangu zikatulia, akili yangu ikatulia. Nikausoma mchezo na kuamini kuwa kazi ya mikono yangu na akili yangu ilinipasa nitulize kichwa changu na kuangalia mashabiki upande wa pili wanataka nini. Ndipo nikajua na kuamini kwamba msanii ni heshima, hekima, msanii ni busara, msanii ni upendo na wasanii wengine, msanii ni upendo pamoja na mashabiki. Kitu kikubwa cha mwisho ambacho kilinifanya nijiamini juu ya usanii, sanaa ni baraka kutoka kwa wazazi. Na ndio maana leo hii napokea tunzo yote, sababu kujitoa kwangu na ukarimu kwa mashabiki. Sanaa ni kazi yangu, muziki ni kipaji changu, mashabiki ni watu wangu.